Jana mlifikia wapi? Ah, jana tulifeli ndugu. Ah, na mimi nilijua tu bwana. Maana niliona zile figis nikaona, papa ni usi, ikabidi mimi nipite hivi. Kweli na wale wana maneno wale? Ah, ndio maana mimi nikaona hapa nifai pale, nikaona nipite zangu hivi bwana. Na wale wana maneno wale? Kweli na mimi nilijua ndio maana nikaamua nipite hivi. Maana niliona, hapa sio, mimi hapa nifai. Na mimi nilijua tu pale hapa kufai.
sasa mama, mimi acha nitoke tu mara moja. Ila huko nilipotoka mimi pako kwema. Yaani huko ni kwema, kuzuri, kunavutia. Kuna sehemu nahitajika niende mara moja. Kwa nilikuwa naomba unipe ruhusa yako niende mara moja. Kwa muda huu? Kwa muda huu naenda na kurudi sasa hivi. Kwa sababu kuna mtu muhimu sana huko ambaye naenda kuonana na sijawahi kumuona hata siku moja. Kwa nahitaji niende nikamuone, nimjulie hali na nafikiri huyo mtu wewe anakuhusu. Kwa hiyo naenda nazungumza naye, hata wewe nije nikupe feedback kwamba huyo mtu ni nani na imekuaje na amefanyaje na kwa nini imekuwa hivyo. Sawa mwanangu. Kwa hiyo mimi acha niende mamangu, wewe nisaidie kitu hiki kimoja. Pika chakula kizuri. Nikirudi nipate kula, nioge, nikishaoga tukae chini tuzungumze kuhusu huko nilipotoka. Moja baada ya jingine. Yaani moja mpaka 10. Yaani usiwe na shaka kuhusu huko nilipotoka. Huko ni kwema kabisa. Sawa mwanangu. Yaani niliwakumbuka sana, yaani hususan wewe mama nimekukumbuka pamoja na huyo mtu ambaye naenda kumuona huko. Naye nimemkumbuka sana. Na ni mtu mmoja wa muhimu sana. Kwa hiyo pika chakula. Nile. Nikishakula sasa mama ndo hapo sasa tuanze story. Eh? Ah, huko utafurahi sana na roho yako. Eh? Ndio. Haya bwana. Na sijui utapika chakula gani? Ulisema unatamani ugali na pweza. Eh mama, ugali na pweza. Ugali kitoweo pweza mama. Na usisahau tembele. Make nimemisi sana tembele la huko. Napika chakula kitamu chenye kuvutia. Hata nikitoka kule nimesikia harufu ya chakula. Majirani wote wapate shida. Wapate shida. Niji hapa mama nikae chini na kuanza kupiga story. Haya mwanangu. Au sema. Haya. Ah, basi ngoja niwahi. Uje niende haraka. Haya baba. Ah, samaneni jamani. Kaka mkubwa na kaka mdogo. Mimi kwa jina naitwa Kidogo Zezio. Ni rafiki wa marehemu mdogo wenu. Ila nilikuwa na urafiki naye. Ni muda sana umepita. Kwa hiyo mimi nilikuwa safarini nje ya mkoa wa Tabora. Nikawa nafanya kazi zangu kule kwa muda mrefu sana. Lakini nilikuja kupata taarifa kwamba Emi mjamzito. Baadaye nikaja nikapata taarifa kwamba Emi amefariki. Kwa hiyo ujio wangu mkubwa nikaona sio haba. Sio vibaya nikaja nikawapa pole ndugu zangu. Pole yako kaka. Asante. Pole ya wote. Asante. Mungu wa Mungu. Kaka mkubwa naye pole. Asante. Ila mtanisamee sana, naona kama nawakumbusha lile tukio. Mungu kapanga yamepanga tu. Sasa tuwezi kupangua. Sawa sawa. Ah, mimi baada ya kusikia kwamba Emi amefariki niliumia sana kama nilivyosema hapo awali. Lakini sikupata nafasi ya kuweza kuhudhuria katika mazishi ya Emi. Lakini nilipokuwa nimekaa roho ikawa inaniuma sana. Na hivi mnavyoniona ndio nimeingia leo Tabora. Nina nusu saa au lisali moja toka nimefika hapa Tabora. Na nasikia marehemu Emi aliacha mtoto. Yes. Alipojifungua tu muda mchache baadaye alifariki. Kwa hiyo nikaona pia sio haba. Si vibaya kuja kumuona mtoto wa marehemu. Kwa sababu ninapokuja kumuona mtoto wa marehemu, hata marehemu mwenyewe anafarijika. Anaona kabisa kwamba hawa watu wana upendo, hawa watu wana amani, na hawa watu kweli wananijali mimi na pia wanamjali mtoto. Kwa hiyo nikaona bora nije kumuona mtoto. Sijui yupo, naweza nikamuona. Okay. Mtoto. Ndio. Kuna bwana mmoja anaitwa Mr. Goliath. Goliath. Sijui kama unamfahamu. Goliath namfahamu. Ni mtu maarufu sana kwa Tabora hii. Ndio. Yule ndiye alikuwa baba wa yule mtoto. Na sasa hivi tunapozungumza na wewe mtoto ina maana yuko kwa babake kwa Goliath. Naomba usirudie wewe. Urudie wewe ili nione kabisa maneno anayozungumza ni ya kweli au vipi. Kwa hiyo hauamini kilichotokea? Anachokiongea bwana mkubwa ndio. Nadhani Goliath wewe unamfahamu. Ya Goliath namfahamu. Ni mtu fulani hivi mnene, giant fulani. Ni mtu wa 4 figure, yani miraba minne, 4 laba. Basi yule ndio baba wa mtoto. Anachokueleza ndugu yangu ni kweli. Mtoto yupo kwa Goliath. Na nadhani Goliath unamjua vizuri. Wewe si mwenyeji hapa? Goliath mimi namfahamu vizuri. Si unamfahamu? Ndio. Sasa kama unatafuta makubwa, endelea kutafuta makubwa. Goliath ana mchezo. Mjini hapa wote wanamuogopa. Shauri lako.
Unajua mimi natoshangaa kitu kimoja. Huyu Goliati kizazi amepata wapi? Au Goliati kizazi ameokota wapi? Kwa sababu Goliati namjua mimi. Sifikirii kwa madhambi anayoyafanya ni mtu ambaye mwenye kizazi. Huyu kizazi alikificha wapi muda wote mpaka aje akionyeshe kwa mdogo wenu? I can't believe it. Nisikilize kwa makini. Hivi wewe unadhani Goliati ni nyuki wa mashineni kwamba anauma hana maumivu, si ndio? Goliati ana kizazi na huyu ndio mwanae. Ndio maana paka sasa hivi unamuona yupo kwa Goliati. Sasa kama unatafuta mengine, endelea kutafuta mengine. Asante mwanangu. Na si hivyo tu. Labda nikuongeze kitu kimoja. Sisi sio madokta. Dada yetu alituletea Goliati hapa. Ndio mtu ambaye tunamfahamu kwamba ndiye aliyezaa naye. Kwa hiyo swala la Goliati ana kizazi au hana kizazi, sisi hatukumpima Goliati wala alituhusu. Haina shida. Yaani kama ningekuwa sina uhakika zaidi ningesema labda marehemu aliacha namba za simu niweze kumpigia, lakini ni swala ambalo halipo. Mbona unaonekana umeelewa lakini hujaelewa? Unakuwa na mambo ya ajabu ajabu hivi kweli? Na kitu kinaniuma ndugu. Ila kikweli acheni niende. Asante kaka. Asante kaka. Kila la heri. Asante. Kidogo. Mbona upo kimya sana? Kuna nini? Waje mama, kuna watu wameniuzi sana. Na wamenikera sana ise. Kiasi kwamba nashindwa hata nifanyeje. Wewe umefika leo hii. Tayari umeshapata mtu kakuuzi, kakukera. Leo hii umefika. Kidogo mwanangu. Usiniletee matatizo. Mama. Ndio maana nakwambia usilolijua sawa na usiku wa giza. Hao wazee wa zamani walivyosema hivi walikuwa na maana yao. Tena wana maana kubwa sana. Na ndio maana nakwambia mama usilolijua sawa na usiku wa giza. Unajua mama, wakati mimi naondoka hapa naelekea zangu safarini. Mimi nilimwacha kuna msichana mjamzito. Na alikuwa na ujauzito wangu. Yule msichana tulipendana sana. Na tulipanga mengi sana kuja kufanya baada ya mimi kurudi. Kama unavyojua mama, safari yangu ilikuwa inachukua hatua nyingi na muda mwingi. Lakini yeye mwenyewe aliniambia kwamba kidogo nenda mpenzi wangu, kirudi tuje kulea huyu mtoto. Lakini cha ajabu mama, nimeenda, nimerudi. Nimefika huko nilichokikuta mama, yani mpaka huruma ise. Na wewe mwanamke mwenyewe ni wa wapi? Mama. Kuna msichana mmoja hivi hapa katikati hapa. Ni marehemu sasa hivi, anaitwa Emmy. Emmy? Ndio. Huyu Emmy kwa kina Nyundo. Huyo huyo mamangu, ni hapa ndo ananiumiza kichwa mama. We acha tu. Jamii nzima inajua yule Emmy ni mtu wa ni mchumba wa yule Goliati. Leo unasema Emmy tena ni mwanamke wako? Kidogo mwanangu. Wewe unataka kutafuta matatizo. Mama, ndo maana nikakwambia hapo awali kwamba usilolijua sawa na usiku wa giza. Mimi ni mtu mzima. Natambua ili baya, ili zuri, ili kubwa, ili dogo. Ili la zamani, ili jipya. Mama, mimi siwezi nikakuchanganyia madawa wewe. Mimi nina uhakika 100% kwamba yule mtoto ni wa kwangu. Yaani inafika kipindi najuta kwa nini Mungu alimchukua marehemu mapema. Mimi nilikuwa nahitaji nikae naye. Tufanye ya kwetu. Mengi tu ahadi ambazo tulikuwa tumepanga mimi na yeye. Lakini nimeenda kwa kaka zake na yeye, maneno alionambia. Mama, ni roho yangu inaniuma sana. Unaweza kunithibitishia na vigezo vipi unavyo wewe mpaka ukathibitisha yule mtoto ni wa kwako? Mama, mimi nina akili timamu hiki. Siwezi nikakudanganya wewe. Na siwezi nikakurupuka mimi from nowhere nikaanza kuongea vitu vya ajabu ajabu kwa sababu mimi ni mzima kabisa. Mimi nina uhakika 100% kwamba yule mtoto mimi ni wa kwangu mama. Kwa nini utake kuniamini mimi? Na enzi za uhai wa marehemu nilikuwa nazungumza naye mengi sana. Na hata siku ambayo mimi natoka hapa Tabora naelekea huko safari yangu, mimi marehemu niliongea naye mengi sana. Na nakumbuka siku hiyo naondoka kama jana yake, mimi alinifuata na nikazungumza naye. Sasa sikiliza, mimi siwezi kukaa ndani kwenu moja kwa moja kwa sababu kaka zako wakija hapa wakinikuta mimi ni kesi, na haitoleta picha nzuri kwangu. Ila kiukweli mpenzi wangu, mimi nahitaji nikwambie kitu kimoja. Muone
kwa sababu mimi nimepata kazi, tuseme kizalula, kutoka nje ya mkoa wa Tabora. Kwa hiyo natoka mara moja, kuna issue naenda kuifanya, ni issue ya kazi. Na sinto nitatumia muda mrefu sana. Kwa hiyo mimi ninachokuomba mpenzi wangu, jitunze, jiheshimu. Na mbona uko hivi mnyonge kiasi hiki? Una tatizo gani? Kwanza umenishtukiza, safari kunishtukiza, afu nina kitu nataka nikwambie. Kitu cha kuniambia unaweza ukaniambia. Na usiseme kama mimi nimekushtukiza. Hebu niambie tatizo lako kubwa nini, kwa sababu mimi nataka nifanye pasta niende, kwa sababu wale jamaa nahitajika niondoke nao leo jioni. Kuna kazi huko ninapenda kuifanya. Kwa unapokuwa mnyonge hivi mama, auleti picha nzuri. Hebu niambie tatizo ni nini? Kidogo mimi nina mimba. Eh? Na mimba. Una mimba yangu au mimi nina mimba yako? Na mimba yako. Una mimba yangu? Yaani wewe una mimba yangu mimi? I say me. Mimi nashukuru kwanza kwa kunipa taarifa. Ila ninachokiomba mpenzi wangu, naomba vuta subira. Kama nilivyokuambia nitaenda kutumia muda mrefu. Mimi nafikiri mambo mengine tutakuwa tunaongea kwenye simu, na waambie kaka zako kwamba hiyo mimba ni ya kwangu, eh? Wala usitie na shaka. Sawa mama? Yeah. Mimi acha niende nikaongee na wale, kwa sababu jioni ndio ilibidi mimi niondoke nao. Yeah. Nakupenda sana, sawa? Jamani, I say. Kwa naomba iwe hivyo, sawa? Yeah. Ah, wewe nenda kapumzike mama. Mimi ngoja niwawai jamaa, sawa? Bye. Lakini kwa nini ulifanya siri kubwa ya namna hii? Kwa nini usinishirikisha na ukaniweka wazi? Leo hii tunapoteza damu. Ungeniweka wazi ule mtoto mimi ningeanza kumshirikia tangu akiwa bado. Na paka sasa hivi labda ningekuwa naye mikononi. Mimi mwenyewe nilikuwa napenda huko ndani nione mjukuu wangu, ningekuwa nacheza na mjukuu wangu. Leo mtoto analelewa na mtu asiyetambulika. Kumbe siri kubwa ulikuwa nayo wewe mwenyewe moyoni. Kwa nini usiniweke wazi mwanangu? Na ndo maana yule binti Emmy alikuwa anakuja kwangu kutu. Alikuwa ananisaidia shughuli zote za huko ndani zinazotokea. Na kunifariji vile vile. Kumbe siri kubwa alikuwa nayo moyoni na wewe ulikuwa unalitambua hili. Na kweli Waswahili walisema la kuvunda halina ubaya. Hili limeshavunda sasa. Unafikiri tutafanyaje sasa? Jamii nzima inafahamu yule mtoto alishachukuliwa, yuko kwa Goliati. Tutafanyaje sisi tuweze kumrudisha yule mtoto? Na alivyo Goliati anavyoogopewa. Sijui kama utamweza mwanangu mpaka tuweze kufanikisha hili. Eti Goliati. Goliati. Goliati ni nani mama? Yaani sisi tunaacha kumwogopa Mungu aliyemuumba Goliati. Eti tunamuogopa Goliati aliyeumbwa na Mungu. Mimi siwezi kumwogopa Goliati hata siku moja. Acha nimuogope Mungu. Na mimi mama nakuhakikishia nitapambana kwa hali yangu ya aina yoyote ili mradi nilete damu yangu ndani ya nyumba. Mimi napambana mama. Kwani msaada naweza nikapata? Kuna taasisi nyingi tu zinazoweza zikanisaidia mimi. Vituo vya polisi vipo. Wajumbe wapo. Nini ofisi za serikali za mitaa zipo. DNA nazo zipo. Ndugu wa marehemu, kaka zake na Emmy na ndugu na marafiki wote wapo. Wanaweza wakanisaidia kutoa ushahidi kwa hili. Lakini mimi siwezi nikamuogopa Goliati. Mama mimi nakuhakikishia napambana. Unapokuwa unasema kwamba la kuvunda lina ubani, ni kweli mama. Lakini hili halijavunda. Hili bado lipo jipya kabisa. Mimi siwezi kumuogopa Goliati hata siku moja. Nahitaji nikae na damu yangu. Kwani marehemu mimi nilipanga naye mengi sana. Na huko alipo marehemu akiwa anaangalia hivi mimi nimwache mwanangu ateseke hivi. Kwamba yeye atajifikiriaje? Kwa mimi na imani kabisa kwamba mama nitapambana. Watu wengi wanapambana mama. Kuna watu wamepambana katika vita vya majimaji. Watu wamepambana katika vita vya Kagera, eh? Watu wote walipigana, na wengine walikufa na wengine walipona. Sembuse mimi mama. Kuna kupambana, na kupambana kuna mawili, ushindwe ama ushinde. Mama, mimi najipa matumaini nitashinda. Mtoto atarudi katika imani yangu. Mbaya zaidi, wale ndugu wa marehemu Emmy wanaweza kufanya ushirikiano na wewe karibu kabisa tukaweza kumpata yule mtoto. Mama, wafanye ushirikiano na mimi, wasifanye ushirikiano na mimi. Ila mimi nitapambana mpaka nipate damu yangu. Ah jamani,
kwanza samanini kwa usumbufu. Mimi unajua mimi sio kama Diamond. Diamond ni kiumbe cha ajabu sana. Kinakaa kimya huku kinazungumza. Sasa mimi sitaki yale. Ni bora ndugu zangu nizungumze na nyinyi mpate mnielewe kwa sababu nyinyi wanaume wenzangu. Mimi nitakapokuwa ninakaa kimya, nitakuwa najizulumu nafsi. Mnielewa kaka mkubwa? Kaka mdogo hapo unanielewa? Kwa hiyo mimi nahitaji nizungumze na nyinyi kinagaubaga. Sikule mimi nimekuja hapa, lakini sikutaka kuzungumza ukweli kwa sababu nikahisi nyinyi mtanifikiria mimi vibaya. Lakini kiukweli kabisa, acha tu nizungumze ukweli. Kwa hiyo mtanisamehe sana kama nitakuwa nimewakosea. Jamani, kiukweli mimi Emi ambaye ni marehemu mdogo wenu, mimi alikuwa gademu wangu. Na mara ya mwisho Emi mimi nilikutana naye hapa nyuma hapa. Unaposema hapa nyuma unamaanisha nini? Namaanisha yani nyuma ya huu hapa ukuta huu. Yaani nyuma hili dirisha yani hapa ndani kwetu. Nilikuwa nimezungumza naye hapo, akaniambia kwamba mimi nina mimba. Eti mimi tena. Samani yeye ana mimba yangu. Kwa hiyo Emi ni mjamzito. Mimi sikuweza kumkatalia kaka yangu. Kwa nini nimkatalie? Kwa sababu wakati namtongoza Emi, yeye mimi hakunikatalia. Sasa italeta picha mbaya kwamba mimi nikiwa namkatalia Emi kwamba ule ujauzito ni wako, ni wa kwangu. Nikakubali na nikawa namlea vizuri, naongea naye kwa simu, namfariji. Kama mlichoe kumuona Emi ameunguza mboga kwa ajili ya kuchati, basi alikuwa anachati na mimi. Na kama mlishai kumuona marehemu Emi hakulala mchana wala usiku, basi hakulala kwa ajili alikuwa na chati na mimi. Sasa nikajisikia vibaya sana juzi nilipokuja hapa, mkaa mnaniambia kwamba eti mtoto wa marehemu Emi ni wa Goliati. Kivipi? Baba yake ni mimi. Mimi siwafichi jamani, kaka mkubwa, mimi sikufichi. Ile mimi ni damu yangu. Mimi sidhani kama wewe unapenda damu yako ipotee. Au kaka mkubwa, mimi sidhani kama wewe unapenda damu yako ipotee. Sidhani kama utapenda damu ya kaka yako ipotee au kaka uvu. Sidhani kama utaona damu ya nani? Ya mdogo wako inapotea. Kwa hiyo nimeamua kuzungumza ukweli. Naomba mniamini. Sasa kikubwa ambacho mimi ninachokihitaji, nilikuwa nataka nimfuate Goliati. Nimfanye kitu kibaya. Kwa sababu mimi sio mtu wa mchezo unajua. Nimejivalisha mabomu. Mimi nahitaji kitu kama mnielekeze niende mpaka kwa Goliati, kwa sababu Goliati ni mpumbavu, aweza akanifanyia mimi mambo ya ajabu. Hizi ni zahama. Unaongea alafu una panic. Utatupiga basi na sisi. Siwezi kuwapiga. Siwezi kuwapiga. Mimi nawaheshimu, lakini kitendo anachokifanya Goliati sio kizuri. Kwa hiyo mimi nahitaji mnielekeze au mnipeleke kwa Goliati. Labda nikuulize kitu kimoja. Ndiyo blaza. Hey baba. Goliati unamfahamu vizuri? Goliati namfahamu. Goliati ni mtu ambaye alinizidi mimi umbo. Lakini kiukweli kwa akili, mimi nimemzidi Goliati asilimia 100. Na Goliati ni kama nyama iliyoko hapo buchani. Unaweza ukakamata hivi mguu wa labda ng'ombe, mbuzi, kuku au mguu wa paja la samaki, paja la samaki ni toba. Paja la mbuzi ukawa umekata nyama nazo zimetulia. Kwa hiyo Goliati mimi namfahamu vizuri. Ni bwege mmoja tu ambaye anasumbua sumbua hapa. Salaba nikwambie kitu kimoja. Sawa? Ndiyo. Kabla marehemu dada yetu hajafariki, mimi binafsi nilishakutana na Goliati njiani. Akiwa amembeba marehemu dadangu Emi begani. Anakwenda kumfanyia tukio moja zito la kumbaka. Na nilipokutana naye, kwa sababu ni mtu ambaye ninamfahamu, ni mtu hatari kwa mkoa huu wa Tabora, nilimpishia mbali. Na mara baada ya kukupishana naye, marehemu dada alinita sana, kaka kaka, naomba unisaidie. Lakini ninachokuhakikishia kwa jinsi ninavyomfahamu marehemu Goliati, sikuweza kusimama. Niligeuka nyuma likaniuliza, ndugu yako huyu? Nilichokifanya nilikataa, nikamwambia hapana hapana, nenda ikaendelee na shughuli yako. Niliondoka na kuondoka na dadangu, nikaenda kumfanyia hicho. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu namfahamu vizuri. Goliati ni nani? Wewe baba, waulize wadogo zangu, wamekuwa wanajua sifa ya Goliati. Sasa kama unalo nalo litafuta kazi kwako. Mimi siko tayari kukuonyesha kwa Goliati wangu. Mimi ninachoomba tu, mimi mnionyeshe, kwa sababu mimi ndio naenda kujitoa mwanga. Blaza, kwani tatizo nini? Mimi leo nakata mzizi wa fitna.
Wewe si una shida uende kwa Goria? Asante kaka. Na kuelekeza uende. Lakini kitakachokupata, kitakachokukumba iwe umegongwa na gari, treni au bulldozer, mimi na wewe tusijuane. Na kuelekeza. Ndio. Nenda paka zahanati ya Kiloreni. Ndio. Ukifika zahanati ya Kiloreni, ulizia Sabit Guest House. Ukifika Sabit Guest House, nyumba hii hapa ile inaofuata. Ah, mimi sijui, nishakuelekeza tayari. Sasa mimi natoweza kusema ndugu zangu. Sasa mimi natoweza kusema ndugu zangu. Kaka mkubwa, kaka mdogo, mkisikia mimi nimekupa, basi mtambue mimi ndio niliemua Goliati. Kufanyaje? Mkisikia mimi nimekufa, basi mjue kwamba mimi ndio nimemua Goliati. Na mimi akiniua, haki ya Mungu siwezi kumwacha. Lazima nitamrudishia. Au naenda polisi na shtaki. Kama akiniua. Na nataka nimuoneshe kwamba Goliati kwamba asinione mimi mfupi andunja akaniona labda akanichukulia poa poa. Nataka nimfundishe adabu. Na atanieleza kwa nini Idi Amin na ule ukubwa wote alikuwa anaitwa dada. Mimi nilikuwepo. Ila mkisikia nimekufa, basi mjue mimi ndio niliemua Goliati. Mbabu zangu. Kila laheri kweli. Huko leo pana kucha. Yaani kule nakutana minala mitu. Sasa dogo, lakini wewe ndio mwenye kosa. Mimi nilikataa kabisa kumtambulisha na kumuonyesha. Goliati anakaa wapi? Sasa akienda kule yatakayompata shida inaturudia sisi. Blada, kabla ya yote hayajafanyika. Kabla hajafika kule. Blada. Chonde chonde. Nenda kwa mama yake kamwambie. Hodi. Wenyewe. Umu. Wewe blaza. Huyu atakuwa ameenda wapi? Unajua watu kama hao ukiwa nagonga hodi kwao lazima wakazie. Hodi. Wewe. Nani ametoka huyo? Na ametoka na ngoma gani? Hodi. Wewe. Yaani ana bahati kama ningemkuta mimi huyu leo. Oya, oya, wewe. Ah. Blaza. Sasa unapiga kelele unajua kama kuna mtoto kalala huko ndani. Unasemaje? Ah. Blaza, nafikiri na usemi bwana. Kwanza shikamoo. Marahaba, jambo. Sijambo ndugu yangu. Yaani unajua mimi nimekuja hapa ndugu yangu nimepata sifa huko mtaani kwa kubana kuna mtu huko. Kiukweli, yaani umekuwa maarufu kama kuku. Kwa sababu kuku kwenye sherehe unamkuta. Kwenye kitchen party unamkuta. Tena ibabui kwamba huyu ni dume kwa sababu wanawake wengi kwenye kitchen party unasikia madume tu hataki, madume tu hataki. Lakini dume la ng'ombe unalikuta, dume la jogoo nao unalikuta. Yaani wewe umekuwa maarufu. Kwa hiyo ninapopita sikia bana Goliati, Goliati, Goliati. Kuna mtu hapa Tabora. Unajua bwana kaka, mimi nimetokea kukutunuku sana ndugu yangu. Yaani wewe ni strong. Yaani uko poa sana. Kwa hiyo nilipokuja hapa mimi ni yangu wote nije nikusalimie. Ndio maana nikakwambia kaka shikamoo. Eh baba. Emsema shida yako unakuleta. Ah, kiukweli kama una vyombo vya kuosha, mimi nilikuwa naomba unitolee nje. Kama una mtandio ndani, eti mtandio, samani blaza. Mtandao, kanga kitenge, unipe nijifunge hapa kiunoni kama mtoto wa kike, nianze kuosha vyombo nisugue masufuria yako. Hilo la kwanza, la pili umesema una mtoto ndani. Kama mtoto wako naye hajaoga, unipatie mtoto wako naye nimuogeshe. Nikimaliza kumuogesha nimpake mafuta. Na wewe kama hujaoga blaza, nikubebe nikupeleke bafuni nikuogeshe, nikupake mafuta kama Ben Po. Mwanangu kaoga, sawa? Ndio blaza. Alafu vyombo hapa hamna. Hem nenda. Au sio? Ila bwana wewe mjinga wewe. Mimi kwanza kwenda naweza nikaenda blaza. Ila wewe, yani wewe ni strong woman. Unasemaje? Eti strong woman. Yani wewe blaza ni strong yani mwanaume yani giant. Mwanaume giant yani mwanaume ambaye ana misuli yani unaweza ukasema labda Omaga ama Van Damme, Anodi, yani wewe kama Goliati yani unajua. Kwa hiyo yani ulivyokuwa ni mimi mwenyewe nimekukubali sana blaza. Hem sema shida yako lokuita. Au sio? Na unavaa kiatu namba ngapi? Maana nataka nikufanyie surprise ya kiatu. Oa dogo. Naam. Ungeenda basi. Ndio utaleta kelele hapo. Haina shida blaza. Naenda. Amsalimie mamangu. Eti msalimie mamangu. Alafu hivyo viatu kesho vilete hapa, sawa? Haina shida blaza. Hata ukitaka mwana ndani mimi naweza nikakuvulia. Nywele ukate hizo. Eh? Hizo nywele ukate. Nywele nikate? Eh. Haina shida blaza. Mimi nakusikiliza sana wewe. Haya, poa. Baba.
Habari ya saizi mama? Salama baba za nyumbani. Salama, habari ya hapa? Nzuri, karibu. Asante. Mama mimi nimekuja. Kidogo amefika nyumbani kwangu, akaniambia kwamba yule mtoto aliyezaliwa na dada yangu ni mwana yeye. Lakini sisi tunajua ile mimba ilikuwa ya Goliath na mtoto ni wa Goliath. Kwa sababu mimi nilikutana na Goliath, amembeba mdogo wangu anakwenda kumbaka. Sisi tulikuwa tunafahamu. Lakini leo kidogo ameniambia yule mtoto ni wa kwake. Na hivi ninapozungumza na wewe, ameniambia kwamba anaondoka pale anafuata mtoto wake kwa Goliath. Mwanangu kidogo kaenda kwa Goliath. Kaenda kufuatilia mtoto wake. Jinsi ninavyomjua yule baba alivyo. Mwanangu atarudi salama kweli? Hilo ndo jambo la kujiuliza na kusua, na mimi ndio maana nikaona bora nikimbilie kwa wewe mamake nije nikupe taarifa. Naomba unisaidie baba. Niweze kumrudisha mwanangu aweze kurudi salama. Unachokisema ni sahihi. Lakini nakusaidiaje? Kwa sababu siku Goliath aliyokuwa anambaka dadangu, mimi nilikutana naye barabarani na dadangu alijaribu kuniita kaka kaka kaka, naomba unisaidie, lakini nilishindwa kumsaidia. Sasa leo naenda kufanyaje kwa Goliath? Naanzaje? Hapana baba. Naomba unisaidie. Goliath jinsi alivyo na mwanangu kidogo ni mtoto wa pekee ninaye mpenda mimi. Kweli anaweza karudi salama? Yule Goliath jinsi alivyo ni mtu mmoja, yani tunaye, yani hapa, yani sijui ana sifa aina gani baba. Naomba unisaidie mwanangu. Unachokisema ni kweli. Goliath ni tishio, sio kwako tu bali kwa Tabora nzima. Sasa labda tufanye kitu kimoja. Mimi ngoja nitoke niende nikatoe taarifa kituo cha polisi. Lakini hilo ndilo naloweza kukusaidia. Nashukuru kwa hiyo. Kidogo mwanangu. Ni salama kweli? Oh. Yaani wenyewe waswahili wanakuambia Mungu sio asumani, na ni kweli Mungu sio asumani. Wala Mungu sio amisitambwe. Mungu sio Ibrahim ajibu, wala Mungu sio kamusoko, wala yule mkata umeme. Na wenyewe wanakuambia Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Ah wewe dada wewe. Kwa nini unakuwa kiburi hivi? Hivi wewe Mwajuma, nataka nikuswalike swali hili moja. Wewe toka Emi anakuwa mjamzito. Ukujua kabisa kama ile mimba ni ya kwangu? Japokuwa inakaa katika tumbo lake. Ah hayo yote 9-10. Eh, mpaka Emi uchungu unampata, anawekwa kwenye basikeli daladala, anapelekwa leba, anajifungua. Wewe na maana ukujua kabisa yule mtoto ni wa kwangu? Mpaka leo hii mtoto anachukuliwa anapelekwa kwa Goliath, anaishi kama babake na mamake. Kidogo mtaratibu basi. Mimi nilikuwa nilikuwa najua kwamba yule mtoto ni wako wewe. Lakini mimi ningefanyaje sasa mbele ya Goliath? Eh? Ha. Mwoneni huyu wananchi. Wewe unamwogopa nini Goliath? Wewe jamaa kwenye Biblia kuona tena kachoro kachukuliwa, kachukua kamba ile siyo mti gani, kafunga jiwe pale to siyo kolombo, akalizungusha hivi akampiga Goliath jiwe lako. Wewe unashinda nini kumpiga Goliath jiwe? Kidogo. Hivi unamjua Goliath alivyo? Wewe si unamtambua mwenye Goliath alivyo? Mtaa mzima huo anamwogopa Goliath. Yaani mimi sasa ndio nifanye kelele tukufuata yule mtoto. Wewe, yale nyinyi ndio binadamu wajinga. Na binadamu baada kumwogopa Mungu aliyemuumba Goliath, eti mnamwogopa Goliath aliyeumbwa na Mungu. Yeye kama nani? Kwa taarifa yako sasa, mimi nimeenda mpaka kwa Goliath nyumbani kwake. Nilichomwambia yule akilala asubuhi akiamka lazima atakuwa ameniota mimi. Maanake nimemchimbia mikwala, nimemwambia naomba urudishie mwanangu, naondoka. Wewe umeenda kwa Goliath kudai mtoto? Sasa, kwa nini usimbebe mtoto? Ah, mtoto nimeshindwa kumchukua kwa sababu mtoto alikuwa amelala. Ungembeba hivyo hivyo kaa, ungembeba hivyo hivyo. Ningemchukua mtoto angelia pale, mama nyonyo, mama nyonyo. Ningemnyonyesha nini mimi? Kwani dukani maziwa hakuna? Ah. Tunamnunulia maduka. Mama maziwa bandia. Sasa hivi ng'ombe kibao wamejaa wanatoa maziwa. Wewe kwa nini usimchukue mtoto? Ungemnyonyesha maziwa ya ng'ombe. Ah, sasa mimi nimemwacha pale kwa sababu hela ya maziwa nilikuwa sina. Na kiukweli nilivyomkoromea mwenyewe mpaka akasema, "Da, aisee brother, naomba unisamehe. Wewe ni mgeni hapa, naomba unisamehe. Kiukweli mimi nimekosea, mtoto wako utakuja kumchukua." Nimemwacha mtoto kalala pale. Wewe umemkoromea Goliath. Wewe? Wani yeye nani? Yeye nani mpaka mimi nisimkoromee? Nani yeye? Jinsi ulivyo hivyo, umeenda kwa Goliath kumwambia kwamba unataka mtoto? Au unaongea tu kwamba mradi kwamba unaongea hapo umeongea na Mwajuma? Yule hakumuogopa, kwa nini nimuogope mimi? Mimi sijamuogopa. Kaniomba msamaha mwenyewe. Wewe, Goliath akakuomba wewe msamaha? Sasa, acha kuniongopea hapa. Wewe akuombe msamaha Goliath wewe? Eh. Sasa mimi nakwambia Mwajuma, sawa? Goliath nimemuona kabisa. Hapa ameanza kuwa mweusi. Inaonekana yule mtoto ananyonya ngozi. Na naisi yule anapoelekea yule atakuwa wa kike baadaye.
Nachokiomba hapa nitoa mguu wako, mfate Goliati, mwambie Goliati mrudishie kidogo mwanae. Yaani mimi nitoe mguu wangu hapa, naanzaje kwanza paka nifike kwa Goliati? Eh? Naanzaje? Mimi nimeanzaje kukufuata wewe? Wewe nadhani wewe unipende. Yaani mimi nitoe hapa mguu wangu eti kwa Goliati? Wewe, mimi nasiona matatizo. Wewe matatizo na Harmonize, wewe usiona matatizo wewe nani? Harmonize mwenyewe yuko WCB pale. Ana matatizo kibao. Wewe una matatizo. Wewe nani? Queen Darini au Sister P? ZB? Wewe mwenyewe kwake umefika, umeshindwa kumchukua mtoto leo, mimi eti nitoke hapa. Wewe naenda kumpata mtoto. Wewe? Wewe bwana, hapa tusimzungumzie Goliati hapa. Hebu niache. Mimi kwake natetemeka mwili. Naomba unipatie dakika moja tu. Mzungu anasema 1 minute. Dakika moja ambayo itakayoweza kusababisha mambo mengi sana hivi. Naomba nipatie dakika moja. Si uko tayari kunipatia dakika moja? Hai, ongea. Kusikiliza maneno yako. Okay. Mimi nashukuru sana kwa kuweza kunipatia dakika moja. Emi, mimi sitaki nikuzungushe. Yaani tuzungushane wewe. Labda kwa mfano nataka kwenda Tabora, upite Zanzibar, utoke Unguja, uje Dar es Salaam Vingunguti, ndio pale upande gari Ubungo uje huko. Hapana, eti Ubungo tena. Ubungo. Mimi bwana Emi, kiukweli mimi shida yangu kubwa ni kutongoze. Na ndio shida yangu niliosimama hapa na kukusimamisha, nataka nikutongoze. Hiyo ndio shida yangu mimi kubwa kabisa Emi. Na unajua hakuna mwanamke ambaye ninampenda kama wewe. Yaani ukiutizama moyo wangu unaanza kufanana na sura yako. Haki ya Mungu mimi nimekupenda na nahitaji uwe mwanamke wa malengo. Yaani una matatizo. Moyo wako unaanza kufanana na sura yako. Nitaonaje nijue kama kweli unafanana sura yako? Swali zuri sana. Yaani moyo wangu mimi na sura yako vinafanana, lakini kama Mwenyezi Mungu unajua Mungu kaweka kitendawili kikubwa na fumbo kubwa. Ila kiukweli Emi, naomba nikubalie mimi kwa sababu mimi ni mwanaume wa faida kwako. Usicheke Emi. Faida gani? Kwanza kabisa, usiwahi kupiga matarumbeta wewe. Sijawahi. Sasa mimi ndio ninachotaka. Tunapita barabarani siku ya ndoa yetu, watu wanapiga matarumbeta. Pa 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 lira pa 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 lira pa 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 lira. Alafu sasa watu wachague mchele. Watu wapike ubwabwa, yani tile, tinywe mpaka tinye. Yeye ndo anachohitaji siku hiyo yani. Upo shogangu? Eti shogangu. Upo bebi wangu? Wewe naomba unikubalie mimi wangu. Tafadhali nipigie. Eti tafadhali nipigie. Tafadhali Emi nielewe. Sasa naongea sana. Sasa mimi hapo naanza kukubalia kwa mfano. Wewe sema kidogo. Mimi nimeanza kukupenda na kuhitaji ni na kukubalia ombi lako. Hoja ukinikumbatia sijui. Jamani mimi. Ukinikubalia mimi ombi langu, Mungu anakuona. Mungu anakuona na Mungu anakuzumu na Mungu atatubariki katika mapenzi yetu. Naomba unikubalie wewe Emi ombi langu jamani. Mimi sitaki nikuchezee, labda wewe unichezee mimi. Kwa nini mimi nikuchezee wewe? Inawezekana wewe ukanichezea mimi ukajipigia afu ukasepa. Nisikize, mimi nakupenda, nataka nikutie mimba, uzae, nikuoe. Sitaki nikuchezee. Labda wewe unichezee mimi. Lakini mimi sitaki nikuchezee wewe. Mimi naomba unikubalie ombi langu. Sawa, kidogo nimekukubalia. Wewe umenikubalia mimi? Jamani, muoneni huyu. Kama na mimi samboy. Yaani katika maisha yangu mimi sijawahi kutongoza mwanamke nikakubaliwa yani. Mimi katika maisha yangu. Yaani wewe ndio wa kwanza kunikubalia mimi Emi. Umenikubalia kweli? Nikukubalia ndio. Kumbe na mimi samboy. Jamani nalipa na mimi kumbe. mimi nashukuru sana isi. Yaani nashukuru, nitakupenda sana. Nitakupenda mpaka mamako mzazi achukie. Yaani katika ndoa yetu nina imani na ninamuomba Mungu atutukuze, atulee, yaani akuongezee mayai mengi wewe ili mangine ya kushinde katika kizazi chako tukaangie chips. Na mimi Mwenyezi Mungu naomba unibariki mbegu. Tena unipe mbegu za viazi. Ili umama mayai yake tukitoa tunachanganya tunapika chipsi yai.
au mbegu za mpunga. Tule ubwabwa na mayai. Mbona unaongea sana wewe, mpaka unakosea? Bana wewe, mapenzi haya mwanzako Emi. Aise. Naweza nikakusindikiza unapoenda? Twende. Mimi ni baba. Mimi ni mwanaume. Kwa nini nimuogope mwanaume mwenzangu? Lazima nipambane ili niweze kuleta heshima. Kwa nini niache damu yangu ipotee hivi hivi? Sawa. Mama mtu ameshatangulia mbele za haki. Mtoto yupo duniani. Nimkose? Naanzaje kumkosa kwa mfano? Na kwa nini ipotee? Eh? Ona. Nimepata taabu mimi kumpata Emi. Leo hii nipate taabu mimi kuhangaika na mwanangu kweli? We Goliati naye kuwa na huruma. Kuwa na aibu. Mungu naomba unisimamie kwa hili. Unipatie ujasiri. Unipatie moyo na pia unipatie nguvu za kuweza kupambana na Goliati. Goliati yeye nani? Yeye ni nani? Kwa nini aogopewe? Aogopewe kwa lipi labda lilokuwa ponalo? Mimi nachoweza kusema siwezi nikamuogopa Goliati. Hivi Goliati, kwa nini huna huruma wewe? Kwa nini huna moyo wa huruma na ubinadamu? Hicho kiumbe unachong'ang'ania nacho ni cha kwako? Umefanana nacho? Wewe Goliati, mimi nafikiria wewe sio mzima. I think you are going to be a craze. You are a craze. Wewe sio mzima. Ungekuwa mzima usingekuwa unang'ang'ania damu sio yako. Cause usingekuwa craze, usingefanya mambo ya craze. Are you craze or? I think you are craze or? Wewe Goliath, are you craze? Yes, are you craze because you craze? I think so much you are crazy. Kwa sababu usingekuwa crazy, basi usingekuwa unafanya mambo ki crazy crazy yani. Mimi nitapambana na wewe mpaka dakika ya mwisho. Sasa kama wewe ni Goliati, mimi ni yule mwanzie. Nitakupiga na jiwe. Mimi sijali una mwili mkubwa, una mwili mdogo. Hizo ni nyama tu. Zikifika buchwani unakamata tu, unakata. Unakata tena unakata kadiri unavyoweza. Kuna watu wanapigana na simba. Semusemi kupigana na wewe Goliati, wewe nani? Nani unisumbue mimi kichwa? Pumbavu zangu. Mimi ngoja. Tena namfuata na yule na yule naye kielele. Yaani na maana siku zote za hakujua kabisa nini kinachotokea. Medi wewe ni mpumbavu sana. Medi, mimi kweli acha nikulaumu kwa sababu ulishindwa kupambana vilivyo. Mimi nilikupa maagizo. Medi, fanya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini mimi sifikiri kama ulishawahi kufanya hivyo. Na ndio maana mimi nasemaje, mimi acha nikulaumu wewe kwa jambo hili limetokea hapa mtaani. Kwa nini usingenipigia simu? Mimi mara ya mwisho kupokea simu yako unaniambia kifo cha nani, cha Emi. Na mara ya pili unakuja kuniambia mimi habari hizo, unaniambia Emi kabakwa. Lakini sasa sawa. Ule Emi ana mimba. Sawa? Emi ana mimba. Wewe umeshindwa kwenda kuambia ndugu zake na Emi kwamba jamani hii mimba sio ya Goliati, mimba ya kidogo. Emi pia amejifungua. Umeshindwa kwenda kuambia ndugu zake na nani na Emi kwamba jamani huyu mtoto sio wa Goliati, huyu mtoto ni wa kidogo. Ulishindwa nini kwenda kuambia? Kidogo. Mimi sawa, kile kitu ambacho kuna naagiza nilikuwa naenda. Na sikio nimepeleka taarifa hizo. Baba, nilichokikuta pale. Nilichokikuta kidogo. Hey! Sio kama nilishindwa. Sio kama nilishindwa. Ila yule Goliati yule. Yaani baba akisikia tu umepeleka taarifa sehemu. Kinachokutokea ndugu yangu. Mimi sikio umenituma mara ya mwisho kwenda kwa kina Emi. Nimefika kwa kina Emi sasa pale. Nipeleke ujumbe wewe mtuma, nilichokikuta ndugu yangu, baba. Yaani nimefika hivi pa. Kilichotokea pale mbele ya macho yangu. Sasa tunaendelea. Naendelea vizuri. Ongea kwa sauti nikusikie. Naendelea vizuri. Hamna tatizo lolote?
haja kuniwekea malingo, unasikia? Unajua napokuwa serious napenda vitu viende sawa. Goliati nitahudumia hiyo mimba. Acha mimi ndio baba mwenye mimba. Au kuna mwingine? Kwa ujinga ujinga wasipendi. Mchezo michezo na wana wanangu wasipendi kabisa. Mimi ya kwangu wapichezeni. Nataka mwanangu alelewe vizuri, akue vizuri, sawa? Huyo ndo mwanangu wa pekee. Sidhani kama nitazaa tena mimi. Huyo tu ndo nayemtegemea mimi. Unasikia? Kaka zako waliti complain? Hamna. Tatizo lolote? Ndio. Nawaambie kabisa baba mwenye mimba ni nani, sawa? Wakae wakijua. Maana mimi ujinga ujinga wa spendi. Si unajua hivi vizuri. Sasa wewe endelea tu. Chungulia hivyo hivyo. Ila nimekuona. Na nitakukamata tu, una pa kukimbilia. Nitakushika tu. Unajua kuna watu wanafiki nafiki sana. Unakula? Kila siku unakula. Unajua sitaki huyu mtoto apate tatizo. Ikitokea akapata tatizo lolote. Ikatokea ukapata tatizo bila kunifahamisha mimi. Nitakufanya vibaya ujue. Huyo ndo mwanangu wa ujanani na ndo huyo wa uzeeni.
Kwani mbeza kuna tatizo? Hemi sugiliye bwana vipi? Baza kwa. Sio mimi. Sugia karibu hapa. Hivi. Wako unapenda kufuatilia sana mambo ya wakubwa. Kwani unapenda sana unafiki nafiki? Eti. Kwani unapenda kuchunguza mambo ya sokuhusu? Kwani baza kuna nini? Wewe ujui ulichokifanya. Sikulo nilifanya nini mimi? Nani? Mimi? Wewe ndio, nani mwingine? Hebu nisikize dogo, sawa? Iko hivi. Napokuwa nafanya mambo yangu, wewe unaacha kama yalivyo. Unanisikia? Kwa habari zenu za kuwa mnanichokonoa, mnanitafuta, nije niwaguse, mlete kelele, si ndivyo? Onekane fulani mkorofi. Ulifanyaje siku ile? Mimi. Wewe nani kumbe mwingine? Sikilize. Acha ujinga. Ulifanya nini siku ile? Siku ile kule. Ndio ile siku. Yaani mimi wewe na Emi. Mimi tu nilikuona. Uliniona. Mimi mwenyewe nilikuona pia. Wewe ulijificha ukawa unafuatilia na yaongea mimi. Si ndio hivyo? Ah, mimi najua wewe baza mtu mzuri. Hata nikwambie tu. Yule Emi ni wangu. Ile mimba ya Emi ni ya kwangu mimi. Mtoto atakemzaa Emi ananihusu pia. Sawa? Hmm? Mwenye nini? Yaani mtoto. Jembe la kazi. Mtoto wa kwako. Wangu mimi. Sawa kaka. Mtoto wa kwako. Na nataka mtoto huyu awe na akili kama za kwangu. Nataka nizae jembe. Jembe la kazi. Jembe. Sasa nisikilize. Habari za kufuatilia habari zangu mimi na Emi. Iwe mwisho. Sawa. Nilikunyamazia siku ile ndikuona ila ndikausha tu. Sababu sikutaka kelele pale ukweni. Hem tembea. Tembea. Tembea bwana. Kwa hilo bado nitaendelea kukulaumu. Na kwa nini mimi nimuogope Goliati? Mimi nakwambiaje Medi, mimi nitapambana. Nataka nipambane na Goliati mpaka dakika ya mwisho. Eh? Siwezi kuiacha damu yangu ikawa inapotea hivi hivi. Yaani wewe pambana na Goliati. Nishindwe nini mimi? Yeye Goliati kaumbwa na nani? Goliati yule anayemjua mimi. Yaani nakwambia wewe Goliati sio kwenye Biblia. Kwamba Goliati na Daudi alimpiga Goliati. Baba, mimi nakwambia wewe kwamba walikuja pale wanajeshi. Polisi na wanajeshi tena wakaja wakashindwa. Sembuse wewe kidogo sijui kadogo hivyo hivyo. Kwa hilo bado nitaendelea kukulaumu. Na kwa nini mimi nimuogope Goliati? Mimi nakwambiaje Medi, mimi nitapambana. Nataka nipambane na Goliati mpaka dakika ya mwisho. Eh? Siwezi kuiacha damu yangu ikawa inapotea hivi hivi. Mimi Goliati, mimi acha nipambane naye. Nitapambana naye unajua. Mimi simuogopi. Ngumi jio nitafanya mazoezi mimi. Nikabiliane naye kabisa kwa sababu hawezi mtu akaniletea mambo ya kijinga kama hivi. Kwa nini aniletee mambo ya kijinga kama hivi? Yaani wewe upambane na Goliati. Nishindwe nini mimi? Wewe. Nishindwe nini mimi? Kama usiige Goliati kwenye Biblia, sawa? Na yule Daudi wa kwenye Biblia, wewe ujifanye Daudi. Baba ujifanye Daudi. Sasa mimi nakwambiaje baba? Hey. Yule si Goliati? Mimi nitakuwa Daudi. Nitatafuta kolombo langu naweka jiwe na lizunguse nikimlenga hapa yule kafa. Eh? Kwamba naona nataka kwamba uwe Daudi kwenye Biblia, si ndio? Baba na ufupi huu. Ndugu yangu na ufupi huu unao. Shughuli unayo. Yaani wewe kwa lile bwana lile labda sio Goliati. Baba limeenda juu lile mtu. Yaani likisimama hivi unapita hapa hata mgusi huko. Na kaufikia kwako utakubali. Mama yangu akwambia, yaani wewe ulipo kwa mfupi jamaa kisimama hivi. Pa! Unapita hapa piu hata umgusi huku. Baba, mimi nakuumia. Mimi nimepambana, lakini unaona mimi sijapambana. Haya. Shauri yako mzee. Mwanangu. Nimekuita. Emi alikuwa rafiki yako wa karibu sana. Lake likuwa lako na lako likuwa lake. Kwa hiyo ina maana ina mengi mlikuwa mnaongea. Unaweza ukanisaidia kitu? Hivi yule mtoto ni wa mwanangu kidogo au ni wa Goliati? Mama, yule mtoto ni wa kidogo na wala si wa Goliati. Kwa nini Goliati anasema kwamba ni wa kwake? Tunakumbuka kipindi fulani alimbaka Emi.
na wakati mimi anabakwa na Nili na Goliati alikuwa na ujauzito kidogo. Asele mimba nimekuwa Goliati kuona vile akajua kwamba ile mimba ni kwake yeye. Lakini yule mtoto mama kidogo wa Goliati. Sawa, nashukuru kwa kunifahamu. Naweza nikafanyaje ili niweze kupata damu ya mwanangu iweze kurudi? Kikubwa mama pale ni kushirikiana tu wote tuweze kumchukua mtoto arudi katika familia hii. Kwa sababu tukimwacha kule ile mtoto Goliati alivyo vile ni bangi tu. Kwa hiyo hata mleo mtoto katika bangi, bangi na mtoto mwisho siku mtoto naye atakuwa kama babake Goliati, lakini mtoto ni wa kidogo bana. Kwa wazo hilo ni zuri. Lakini jinsi alivyo Goliati anapogopewa hapa. Hata tukiungana watu 10 kweli tunaweza tukafanikisha lengo letu, yule mtoto tukaweza kumchukua. Mama, yule hawezi kushindana na watu 10. Ana nguvu gani yule za kutuzidi sisi? Sisi na watu tamudu vizuri sana. Kwa hiyo sababu ile ni damu ya mwanangu, tajitahidi nitafanya chini juu mpaka nihakikishe damu ya mwanangu imerudi ndani ya nyumba. Unajua mama, siku zote damu ya mtu haipotei. Kikubwa hapa ni kumwita kidogo, mimi na wengine baadhi baadhi tukae chini wote tuungane tuweze kumchukua mtoto. Tutamshinda tu na Goliati. Ana nini? Lakini kwa jinsi ninavyofahamu alivyo mbabe hapa, kweli hata sisi tukiungana hata tukiwa 10 tutamweza kulinda. Bwana. Kumbe Goliati. Fanya haraka utoke. Basi funga mlango basi. Hivi unafikiri nani mgeni ambaye afahamu kwamba mtu akiingia chooni inakuwaje? Unajua hata ukiingia unachuchumaa. Jamani Goliati. Goliati mwanzoni kinya huko mlango uko wazi hayatoki. Nje nikukamue, sema. Usinikamue baba. Nikamue. Usinikamue. Usinikamue mwanzio. Toka. Bado sijamaliza. Toka. Toka. Sijamaliza bado. Toka. Basi naomba nijitawaze hata Goliati. Toka. Naomba nitawaze jamani. Toka hivyo hivyo. Sijatawaza mwenzio Goliati. Yaani toka nimezaliwa mimi sijawahi kuvuta bangi na wala sijawahi kusokota bangi na wala sijawahi kusukuma bangi. Lakini leo kwa ajili ya kukomboa damu yangu nahitaji nimsokotee Goliati bangi. Nivute, nisukume. Na nikimkuta namfanya vibaya. Yaani yule baba anijui mimi. Anijui mimi. Ndipo atakapo niambia leo. Mimi ni nani na ninafanya nini? Kwa sababu maswala ya kijingajinga mimi unajua mimi sipendi. Na mimi sio kama namuogopa, natafuta nguvu ya ziada. Kwa sababu wenyewe anakuambia ukivuta bangi unapata ujasiri na unakuwa na nguvu. Kwa sasa mimi kwa sababu nyumbani nina mali, hapa nafuta bangi nipate ujasiri. Nikijumlisha na mali nilizokuwa nazo nyumbani nakuwa mjasiriamali. Subiri. Leo ndo Goliati anaenda kupambana na mjasiriamali. Nilizokuwa nazo zile mali nyumbani na hii bangi ninayovuta nipate ujasiri, ujasiriamali. Na nikitoka hapa naenda kukata pasipoti, pasipoti size. Na panda ndege naenda nchi moja hivi inaitwa Mali. Mchezaji mmoja pale anaitwa Keita. Nikimkuta Keita pale namleta Tanzania afu namkutanisha na Keisha. Na kuma bangi leo nalivuta. Baba leo atanioleza mimi ni nani. Nani nani? Nani mie? Nani nani? Nani mie? Tukushane kwanza nani mie? Goliati. Leo baba jiandae huko ulipo. Sali sala zako za mwisho. Kama wewe ni Mkristo basi nenda kanisani kasali kabisa sala yako ya mwisho. Sali ya utukuzwe Baba na Maana, Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Kama ni Muislamu
nenda msikitini, kasali sala yako ya mwisho, tena sali sala zako zote tano, kwa sababu kifo kinakunyemelea. Kifo kinakunyemelea, na unaponyemelewa na kifo, we baba, usije ukasema oh, Mungu mimi sikujiandaa, kidogo kanileftisha ghafla. Hapana, mimi sikuleftishi ghafla, una left duniani leo, kama wenzako wanavyo left kwenye magrupu ya WhatsApp, Facebook, Twitter na Instagram, na wewe leo una left duniani. Ya leo nitatapika toka.